صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين صدق ربنا ذو الجلال والاكرام اللهم انا تبنا اليك وندمنا يا تواب اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجى عندنا من اعمالنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا ورحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر بوجهك الكريم إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين alhamdulilah salatu la rasulillah wa ala alihi walaha wa amma amabad kwanza twamshukuru mwenyezimungu subhanahu wataala kutufikisha sehemu kama hii na kutupa nguvu ya kuweza kukaa katika kiti kama hiki ambacho kwamba kiti kama hiki chataka au kikaliwe kwa haki yake na hatujui kama tutaweza kuitekeleza haki yake au hatutoweza lakini kwa husni dhanni ya ndugu yangu rafiki yangu mwalimu wangu alustad muhammad ali uthman ameomba na mimi leo rafiki yake nikae kwenye kiti kama hiki ili na mimi nayo nimekaa kwenye kiti kikubwa insha allah kwa barka yake na barka ya waliopita hapa na wabarka watakaosikiliza mwenyezimungu atuwafikie katika kila la kheri Atu, atupe ikhlasi katika kila tutakalolifanya insha allahu taala leo ni siku kubwa sana tarehe kumi na saba ya ramadhani kama tunavyofahamu kuwa leo ndio siku ya badri yaumu badri leo ulimwengu mzima ukifika tarehe kumi na saba waisherehekea badri kwa ajili badri ndiyo ilikuwa ni nusra ya kwanza kwa waislamu baada kuwa zimepita saraya nyingi na ghazawati nyingi lakini zote hazikupatikana na tija ambayo kwamba yatakikana zile ilikuwa ni kama kutishiatishia tu kidogo kuwa tuko lakini ilipofika badri mwenyezimngu subhanahu wataala akatoa nusra kubwa sana katika siku ya badri ikawa ni nusra kwa uislamu haijajaaliwa kupatikana wala haitojaaliwa kupatikana baada yake hata kutokee vita vingapi haziwezi kuwa ni vita vya badri hata kupatikane ushindi namna gani hautokuwa ni ushindi, ushindi wabadiri, wa badri yatosha ushindi wa badri Mungu subhanahu wa taala aliwaambia masahaba na akawapa bishara kwa kila aloshiriki imalu ma shitum fakad ghafartu lakum fanyeni munalolitaka mimi nishawasamehe hamuna makosa <clears throat> hamuna lolote ambalo kwamba mtakalohisabiwa nyinyi ni watu wa peponi tu na mtumi sal llahu alaihi wa alihi wa akawapa bishara akawaambia mwenye kuuliwa yoyote katika siku ya leo mukbilan ghaira mudbirin falahu ljanna yoyote katika siku ya leo atakauliwa na yeye ameelekea katika vita hakupa mgongo basi mtu kama huyo ni wa peponi ndio ikawa siku hii ni siku kubwa na wenyewe masahaba ilipofika siku kama hii alikuwa kila mmoja atakakufaas atakakufa hasa kulitokea baba na mtoto sadi bin khaithama yeye na babake wote wakaenda kwa mtumi ya rabbi ya rasulllahi twataka kushiriki vita va badri hamwezi kwenda nyote lazima moja abakie kwa masulia nani atabakia baba amwambia mtoto bakia wewe mtoto amwambia baba bakia wewe katika vita alikuwa kila mmoja huko mbele eh, sisi katika pesa ndo kila mmoja huko mbele eh, bakia wewe bakia wewe bakia wewe bakia wewe mtume alipoona kila mmoja iwashindana kila mmoja ataka kwenda kwenye vita akasema lazima tupige kura sasa nani atakwenda katika katika vita ikapigwa kura ilipopijwa kura mtoto sasa sadi ndio akatoka kwenye kura kwa kwawewe utakwenda saadi akamzungukia babake akaambia nisamehe baba leo kama si vita nakufa galikuachia wewe lakini katika makamu kama haya hakuna kutangulizwa la ithara atha hakuna kutangulizwa katika makamu kama haya haya ni makamu ya vita kila mmoja atakakwenda ataka kwenye vita mmoja kijana mdogo Umer bin Abi Waqas kijana mdogo akaenda kwa mtume ya Rasulullah nasikia waenda kwenye mapambano huko waenda kwenye vita kuna mambo ndio kupambana nawe nayo na mimi nataka nishirikiane na na wewe Rasulullah akamwambia wewe kijana mdogo miaka sita tu hujaweza kushika upanga akamwambia Rasulullah hujaniona hujaniona lakini mimi niko niko hodari washinda hao wazee ulewachukua hapo wengine waweza akamwambia waweza akamwambia wewe rudi rudi nyumbani we bado ni kijana mdogo akalia mbele ya mtumi mpaka mtume akamsikitikia akalia kulia kweli kwa nini ya rasul llahi wanikataza kwenda kwenye kwenye jihadi mpaka mtume akamsikitikia akawambia twende akatukuliwa na eni, ni mtoto na ukisoma visa hivi katika badri na mfano wake ni vingi sana hasa watu kama hawa ndio watu ambao kwamba Mungu subhanahu wataala aliwaambia E, nimewasamehe kwa hivyo leo ni siku kubwa sana ya badri mwenyezi mungu atupe baraka ya, ya badri insha taala na tukimkumbuka siku kama ya leo ikifika alikuwa sayid lwalid pamoja na kueleza badri alikuwa akieleza na vitu vingine vyenye kufungamana na ima na badri au karibu na, na badri na miongoni mwayo alikuwa ikielezwa fathu makkah kwa ajili siku zake nazo ni hizi hizi katika vitu vinavyoelezwa ilikuwa ni eh, kufa saidina ali nayo ni siku hizi hizi alipigwa tarehe hii na akafa tarehe ishirini na moja katika vitu ambayo kwamba vilikuwa vinaelezwa ni kufa saidatna aisha saidatna aisha pia alikufa siku hii tarehe kumi na saba ya ya ramadhani alifariki kwa hivyo leo ni siku kubwa sana mwenyezimngu atupe baraka ya siku kama hii insha allahu taala na ingawa sisi kidogo mwenyezimngu atuinue atupe nyoyo katika kufanya ambayo kwamba yamridhisha mwenyezimngu na yamridhisha mtume wake muhammad alihi wa alihi wasalama insha allah tutaeleza machache katika tafsiri na تُمَيَنْبِيْوَ إِمَيْكُمَا كَتِكَ سُورَةُ الْبُرُوجِ كَتِكَ آيَة وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٍ بعد يَقُوَلَيْزَ walioyapata wale walomwamini mwenyezimngu subhanahu wataala nao ni wapi kutila ashabu lukhduj kueleza na kisa chake na yaliyompata na walioyapata na kupijwa na kuchomwa na kuzikwa makosa yao ni yapi wamanaqamuu minhum bimana wamaabu wamakarihu hawakutukia lolote kutoka kwao illa an yuminuu billahi isipokuwa kuwa wao wamemwamini au watamwamini mungu alaziz mwingi wa ushindi alhamid mwingi wa kuhimidiwa makosa walioyafanya mpaka wakaadhibiwa ni kwa wao watamwamini mwenyezimngu nakamu hawakutesa hawakulitukia waliokuwa nayo ila makosa yao yako wapi ni kwa kwa nini wamemwamini mwenyezimngu na kwa nini wako karibu na tauhidi kwa ajili ya hili ndio wakawafanya kuwaadhibu kwa kuwa wao wenaoimani na hii ndiyo sunna siku yoyote ukiwa na imani hukubaliwi siku yoyote ukiwa na msimamo hukubaliwi siku yoyote ikiwa ni mwenye kutengeza hukubaliwi bini adamu adui yake ni yule mwenye faida na yeye kawaida binadamu adui yake takriban huwa ni yule mwenye faida na yeye ndio mtumi alihi wi wa wsallam akatwambia ittaki shara man ahsanta ilaihi ogopa shari la yule uliomfanyia ihsani uliomfanyia ihsani ndo atakudhuru zaidi kwa hivyo hawa wamewapija hawa na kuwadhulumu kwa kuwa wao nini wamemwamini mwenyezimngu subhanahu wataala na wameamini siku, siku ya mwisho na hayo twapawasisi waislamu kiliwazo kiliokuwa bora ya kuwa lolote utakalolifanya la kheri utapata uadui katika unalolifanya lolote utakalolifanya la kheri muhimu liwe ni la kheri tu lazima utapijwa vita usidhanie hata siku moja watu wote watakutukulia kuwa wewe ni malaika hata malaika walikuwa kitukana usitukulie hata siku moja kuwa watu wote watakukubali na ukikubaliwa na wote hujue umefeli siku yoyote ukikubaliwa na wote wewe tia saini yakuwa mimi nishafeli simo mimi na hakuna raha ya kazi hizi zetu hasa za dini za uwalimu za uimamu za shekhe za dawa haina raha kama kupingwa waulize maimamu na waalimu eh? ile raha yenyewe ile dawa huwatamu pale ukipingwa lakini ukitopingwa bado haiwitamu kwa ajili bado hujafanya ukimwangalia mtume wako muhammadi waalihi wasallam wa ni mtu ambaye kwamba alikuwa hajui kumtukana mtu hajui kumpija mtu hajui kumshambulia mtu hajui kumsengenya mtu hajui kumhusudu mtu lakini kunao alopingwa kama mtume muhammadi waalihi wasallam wa wa hakuna kwa sababu gani watufundisha he ukiamua kuingia hapa amua uingie na silaha zako kamili na silaha zako nzipi ni kujibisha ni kutukana la silaha zako ni sabr sabri, sabri wa tajaludi lisshamitina urihimu anni liraibi dari la atalalau lazima uwe na tajalud upambane na kupambana kule uwaoneshe wengine kuwa mimi si baba hiki mimi sifanyi nalolifanya lolote kwa ajili ya zaidi wala ya amri mimi nafanya kwa ajili ya Mungu subhanahu wa taala ndio ikaja katika sura uh, suratu lankabuti aliflamim ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wld ftanna aldذin mn qblihm flylmnn allah aldذin صdquا w lyعlmann alif bd aliflamim mwenyezimungu asema ahasib الnas an yutraku je wadhania watu kuwa watawachwa an yaqulu amana kuwa waseme tumeamini wa hum la yftnun wao hawatofitiniwa fitna katika dini fitna katika cheo fitna katika maisha fitna katika kila kitu sangine fitna aweza kukujilia katika dini we bwana siono msimamo fulani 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 na msimamo huu wa mdhuru mtu fulani na wewe ni shekhe ni mwalimu ni daia huna chochote mtu akuja kwambia bwana sikiza bwana hayo maneno yako no yanena kila siku nyamaza chukua gari moja ikiwa imani yako ni chache utachukua gari gari umewekewa pale nje pale hii fitna hii katika dini haswa hii katika dini, dini. umewekewa gari pale nyamaza kusema ukitoka hapo ukinyamaza hii gari ni yako utanyamaza na wangine hupata mtihani hutumiwa wanawake wengi na hao wamepatikana mtu akiwa mkali mkali utumiwa mwanamke tu mwanamke akampenda akamuoa kisha akakontroliwa na mwanamke nyumbani usiseme hivi usiseme hivi ikawa huandikiwa yeye endo kuja kutoa hotuba hii ndio fitna ambayo kwamba yawapata watu wingi lakini ukiwa na msimamo ukapambana nayo basi utajua ahasibanasu anyutraku yakulu amanna wahum la yuftanun na wao wasifitiniwe wasi akisa kimoja ki twasikia katika mashehe e, katika nchi za kiarabu mmoja tajiri alikuwa na jibwa jibwa kama yule akimpenda sana sana daraja ya mwisho jibwa akafa alipofariki jibwa wakamfanya dua wakamfanya tausia manake mahaba aliokuwa nayo ya, ya jibwa ni makali kabisa mpaka memwekea tausufanywatausia jleo kunatausia wa tajiri fulani na wale abnau laghniai watahudhuria tu muhimu nionekane ikifika hey, ramadhani sikose, sikose chochote kahudhuria mmoja katika shekhe akasikia kuwa mtu fulani amefanya tausia au amefanya khitma ya kumfanyia ya kumfanyia jibwa akaweka muhadhara kueleza makosa ambayo kwamba yametokea kama hayo akawahushambulia hakuna hakuna hili hakuna hili yule tajiri akasikia kuwa kuna mtu fulani akushambulia akamtuma mtu akaambia enda kwa pale shekhe pale pale anapozungumza mnong'oneze mwambie afande akwambia ghayri lmaudhu yabadilishe maudhu alfulus atakupa pesa nyingi sana lakini badilisha maudhuyu siyazungumze hayo nimefanya ni mtu fulani tajiri sasa ukiyabadilisha tu na mimi nitakupa kitu fulani fulani ule jamaa aliposikia pesa hapo maudhuyu yakabadilika ghafla huyu jibwa ni muhimu afanyiwe tausia katika wajukuu wa majibwa wa ashabu lkafi shabulkafi hu ni katika wajukuu zake hawa lazima tuwakumbuke hawa e, pesa hubadilisha kila kitu ukitaka kumbadilisha mtu haitaki khutuba nyingi haitaki nini hataka pesa tu nyosha mkono utabadilisha kila kitu kwa hivyo fitna lazima itakupata je msimamo wako utakuwa namna gani katika fitna ambayo kwamba itakupata wewe utatukanwa je utakuwa namna gani na wewe utatukana na wewe utashambulia na wewe utachukua hatua ukinyamaa utakuwa kama mtume muhammad alihi wa alihi wa wasalama masahaba wasema siku moja walikaa katika alkaaba na mtume yuko katika alkaaba pale yuasali akatokea mmoja katika wakorofi ukba bin abi muaid akienda kwa mtumi sala llahu alaihi wa alihi wa sallam mtumi alikuwa amevaa kishali ameweka kishali kwenye kwenye shingo yake akamvuta kile kishali mpaka akamtoa alama mtumi kwenye shingo yake nake akambana kama ataka, ataka kumuua akatokea saidina abubakar bakar taala anhu akamwambia ataktuluna rajulan an yaqula rabiya llah nyinyi mwamuwa mtu kwa kuwa huyu mtu asema mola wangu ni mwenyezimgu hili ndo makosa wama nakamu minhum illa an yuminu billahi lazizi la lhamid hawa makosa yao ni kuwa wasema mola wetu ni mwenyezimgu hoyo ni mtumi njo katika masahaba namna gani walivoteswa mpaka wangine wakawaile subra yao yatingisika wangine wakamtaka mtume hasa ya muhammad ya Rasulullah ala tastansiru lana ala tadu lana je hutuombei nusra kwa mwenyezi mungu je hutuombei dua na mmoja katika waoni khababu bnilarati khababu al arat asema siku moja nilimwona mtumi sala llahu alaihi wa alihi wasallam amekaa katika kivuli cha alkaba nikenda mpaka kwa mtumi sala llahu ali wa sallam nikamwambia ya rasul llahi kwa nini hutuombei dua hao makureshi watutesa au makureshi watuumiza kwa nini khababi mpaka akayasema haya kwa ajili kuna wakati aliumizwa mpaka ikafika hadi hawezi lolote hata siku moja wakati wa khilafa wasayidna umar sayidna umar alikaa na watu wake akamuuliza bilali hebu naambia jambo gani kubwa lillokupata kwa makureshi natwajua bilali jambo lilompata alikuwa akiwekwa katika jua maka na akiweka mawe juu la kifua chake na huku akisema ahadun ahadun ahad aaahadu ahad, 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 ahad mpaka akanunuliwa na sayidna abu bakar hur huyu khababu akaambia saidina umar wata nikueleze mimi alionipata kwanza kabla kumsikiza bilal wata nikueleze mimi wewe mekupata nini akaambia mimi nilikuwa na mwanamke ameninunua anaitwa umu anmar ajulikana ni katika matajiri wa, wa makka sasa niliposilimu huyu alikuwa akiwasha makaa akiwasha moto sasa yale makaa baada ya kuwaka huzimwa na mgongo wangu yale makaa kuwashwa hutukuliwa akalazwa kwenye yale makaa mpaka ikahakikika makaa yamefanya nini yamezimika kwa mgongo wake akamfungulia saidna umar akaambia sijajaliwa kuona mtu ameteswa namna hii ile alama mpaka wakati huo alikuwa iko na watu walikuwa hawajui hii ndio imani waliokuwa nayo hii ndio ilikuwa moyo mkubwa mungu aliowapa huyu khababu alikuwa akiteswa namna hiyo lakini hakurudi nyuma asema ila kurudi nyuma mimi niko na mtume muhammad mimi niko na dini mimi niko kwenye jihadi hiyo alama masahaba hawakuiona mpaka saidna umar alipoulizwa namna hiyo alipoulizwa ndo akamfungulia hii alama zamani ilikuwa no nyama kweli, kweli. mimi nilikuwa ni mtu wakisawasawa minyama nimejaza sasa hii nyama yangu ndo ilikuwekwa kwenye maka, mpaka le makaa yakizimika ndo nikiondoshwa hii ndo ilikuwa kazi inafanywa kila siku wamarajaa an dinihi na yote hayo hakurudi katika dini yake wala hakusema sitaki hivi wala alibakia pale pale kwa ajili kuonesha kuwa hii mtihani ndio ya kukupandisha daraja sasa huyu siku moja baada ya kuiwaadhibiwa namna hiyo na hakuna anayejua na anaficha ili mtume asijue kwa ajili mtume akijua ataona viki na yeye hataki mtume aone viki na hawa ndio masahaba wa mtumi wasallam walikuwa wako tayari waumie wao lakini mtume asifanye nini asiumie na hii ndio ma, ma, masomo twasoma twa wanafunzi hii eh? pia ni somo kubwa mwanafunzi wweza kuwa mgonjwa lakini si asidhihirishe kwa mwalimu wake kuwa ni mgonjwa kwa ajili ya kidhihirisha kuwa ni mgonjwa mwalimu hataona raha na yeye eh, hataki kumuudhi mwalimu wake pengini mgonjwa hasa uingie madarasa na ugonjwa wako lakini wanafundi hayo wako wapi weukiumwana nyele tu huji madarasa siku kumi nyele za niuma mwalimu ingia madarasa fulani uko wapi mgonjwa nini najisikia ananini kujisikia kujiskia skiandovi sio kwa mgonjwa hajiskiskii we wajua mimi muhimu hu mwalimu amekuja kunisomesha mimi akiniona ataona raha akitoniona hataona raha basi ukastamili na ugonjwa wako ili mwalimu wako afanye nini aone raha hindo sunna tulioisoma kwa mtumi sal wa alihi wasalam lakini wewe siku hizi lilmi li sote lilmi li hata mimi ni mwanafunzi eh? mimi pengine hutefutaswa leo mwalimu akija hapa akiwa na furahafuraha mambo atakuwa marefu vipi tufanye tumuudhiudhi atoke haraka hapa utafute jambo la kumuudhi utafute jambo la kumfanyia visanga visanga ili mwalimu akasirike na leo asije na kesho asije pia na akitokuja ushukuru alhamdulillah ustadhu kwa ape mgonjwa mwenyezi mungu ampe afya lakini siafal afya yani azidi kupumzika sisi tosoma tukiangalia masahaba wa mtumi salllah alwasalam huyu aumia huyu aumia lakini katika kuumia hatake ajue mtume amefanya nini ameumia enda kwa mtumi wa sallam na ukisoma mfano ho wausoma kwa khadija sdkhadija taala na siku zake pia ni hizi khadija. tarehe kumi ya, ya ramadhani ndio amefariki eh, sdat khadija ilifika wakati hawezi hata kukaa akitaka kukaa namna alivyoumia wakati wa sheibi talib kwa vakula alivyokula ikamwathiri mpaka katika mwili wake ikawa hata kukaa vizuri hawezi kukaa vizuri sasa alikuwa akikaa enao vijakazi wake akiwaambia vijakazi wake ukimwona mtume uwaja niinweni na mmoja akae nyuma yangu anishikilie ili mtume asijue kwa mimi naumwa asijue sitaki ajue kwa mimi naumwa kwa ajili ya akijua atakasirika hataona hata raha yaani hatokasirika lakini hataona raha na mimi sitaki kumuudhi mtumi ikawa mtume akiingia nyumbani wanachukua namuona naiu wacheka iwafurahi na mtumi na mtume uwafurahi akiondoka amuuma ni taabani lakini hataki mtume audhike ndo akapatiwa bishara kutoka kwa Mungu wa akale- akaletewa salamu mtume akaambiwa msomee khadija salamu kutoka kwa mwenyezimgu akapawa salamu kutoka mungu na akapawa bishara ya nyumba ya dhahabu na lulu kesho peponi haya ndo masahaba na hii ndiyo imani ukimsoma abubakar abubakari husughulize abubakar usughulize wafikiri mtu kukubali kuumwa na nge au nyoka lakini asiondoi mguu wake kwa ajili mtume amelala kwenye mapaja yake sitaki kumuudhi sitaki kumuudhi katika ghari mtume amelala kwenye mapaja yake aumwa alia ule uchungu mpaka machozi yamfikia ya mtumi sala alaihi wasallam mtume inuka malaka ya uno unonini ewe abubakar akaambia rasulllahi nimeumwa kwa nini hukuniamsha ya rasulllahi umelala sitaki nikuharibie usingizi wako staki kukuharibia usingizi wako hii ndio hishma na adabu waliokuwa nayo masahaba kwa mtumi na watu wema kwa watu wema mahaba huwa ni namna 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 ni hii mtumi akachukua mate yake akampaka sayidna abu bakar akapona pale pale sasa huyu khababu binl arati akaenda kwa mtumi amemwona ameswali amemaliza akaenda kwa mtumi akaambia a rasulllah waona anayotupata twadhulumiwa twapijwa kwa hivyo twaomba utuombee nusra kwa mwenyezimngu twaomba utuombee dua kwa Mungu na hawa ambao kwamba watufanyia haya mwenyezimngu awajua zaidi mtume alimwambia nini alimwambia kabla yenu kulikuwa na watu wakimwamini mwenyezi Mungu subhanahu wa taala na katika imani zao hizo hawakurudi nyuma na huku alikuwa akiadhibiwa kuliko nyinyi walikuwa baadhi ya watu wakitukuliwa wakiweka katika shimo wakitiwa kwenye shimo baada ya kutiwa kwenye shimo watukuliwa msumeno wagawanywa mara mbili akatwa hapa agawanya mara mbili mpaka kipande kimoja huku kipande kimoja wamarajaa an dinihi na mtu kama huyo hakurudi katika nyinyi mwapata mtihani gani watu wamepata mitihani lakini kila mmoja alistaamili katika mtihani wake kwa ajili ya nani ya mwenyezimngu subhanahu wa taala mashitatu binti firauni twamjua tumesoma natwasoma ametiwa kwenye sufuria bakara kwenye sufuria kubwa limechemshwa mafuta baada ya kuchemshwa mafuta akaitwa yeye na watu wake akaambia mkufuruni mwenyezimgu mumwamini nani firauni asema haturudi nyuma wakachukuliwa watoto wake mmoja baaday mmoja akawahutiwa katika sufuria lilochemshwa mafuta si maji mafuta hebu fikiria mafuta ya kuingie tu tono moja namna gani uchungu wake ikawahutiwa mmoja baada mmoja mmoja baada mmoja mmoja baada mmoja naye anawaangalia tu mpaka mwisho akawa na mtoto mdogo yuamnyonyesha sasa ni wakati wa kutia ule mtoto anaonyonya eno makosa gani illa an yuuminu billahi alazizi alhamid akarudi nyuma ule mtoto akazungumza na yey mtoto mdogo akaambia ya ummah kai wala tatakaasi ingia kwenye shimo usirudi nyuma fainaki ala alhaqi wewe uko kwenye haki mama wajua mama huruma ya mama kwa mtoto waijua hakuna anayejua huruma ya mama kwa mtoto ila yeye mwenyewe kila utakavyofikiria sivyo huruma ya mama kwa mtoto wewe kila utakavoieleza sivyo aijuau huruma ya mama kwa mtoto ni mama peke yake mama yuko tayari kufanya lolote lakini mtoto wake asiudhike mama yuwakesha ili mtoto wake asiudhike ukitolala wewe na mama halali ukitokula na mama hali mama hamu ya mtoto hata katika mambo mangine usiyoyafikiria hata mama akimwona mtoto wake hucheka sana pia mbona hucheka sana na wasiwasi akilia sana mbona hulia sana akitolia usiku mzima mtoto mboni hakulia leo yani lolote lako wewe yeye kwake ni ni, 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 ni ni yani jamtia moyo mbaya chochote katika unachokifanya msicheze na mama msicheze na mama kisha mtu waweza kumtukana kum, mamake au kumshambulia mamake au kumhama mamake au kumpija mamake au kumshtaki mamake hata sijui akili gani wewe umfanyie lolote mama wewe siwweza kumwacha mamako hospitali ukaenda ukalala nyumbani weza mamako akawa mgonjwa ukampeleka hospitali kafika hospitali ukaambiwa hu mama atalaza hospitali ay bana sinasi wako mwangalieni vizuri mamangu hondo walii yule walii anambia mwangalieni vizuri mamangu ndo wapi endo kulala na mke wake endo nyumbani kwake kwa je mama aweza kukuacha wewe hspitali yakenda zake awezi kabisa mama hakuna kama mama hakuna kama wala sidanganywe tutakueleza mama hapa ni maudhii mengine ndio mtume asema umuka thumma umuka thumma umuka kwa ajili hakuna sisi mababa pia tunaodaraja lakini baba aweza kujipisisha tu waweza ukapigiwa simu hapo mtoto mgonjwa hata habari huna wangalia angalia, angalia kuna upana dole hapo hakuna enda dukani kachukua mpatie waendelea na kazi yako lakini mama mama hawezi kabisa mama ni mtu ambaye kwamba huruma yake hakuna anayejua ila ni yeye. kwa hivyo ihwataliimamu yoyote mwenye mamake mshike sana na hujui faida ya mama mpaka utakapomkosa mama waulize wale mama uchungu wa maisha baada ya kumkosa mama lakini leo mtu mwenye mamake hata hamjali hata hamfikirii mtu aweza kukaa wiki mzima hata mamake asimuone asimuone la zaidi nnini mpijia simu hey mama vipi umeamkaje umelalaje umekulaje umef khalas mekuisha huna wakati wa kwenda kumwona mama alikuwa haketi dakika tano bila ya kukuona kwa hivyo huyu mama imefika wakati sasa mtoto wake anaonyonya aambiwa mtupe kwenye hebu fikiria ni maukifu magapi hayo yaliokuwa magumu mama yuwa sitasita sita kidogo yuwarudi nyuma mtoto ambia enda wewe uko kwenye kwenye haki mama akamtukua mtoto akamuingiza katika suria la mafuta na yeye akaingia kwenye ile suria hawa ndio watu walioadhibiwa katika kuadhibiwa kule wakafanya nini hawakurudi nyuma ndio mtume akaambia Larat mtu alikuwa namna hiyo akichukuliwa msumeno akikatwa baada ya kukatwa achukuliwa chuma akwaruzwa kwenye nyama na mishipa na mifupo huchangwanywa pamoja yote lakini amregelee arudi nyuma asimwamini mwenyezimngu wala harudi nyuma na msimamo wake uko pale pale ndio Mungu subhanahu wataala katika kutupumbaza sisi na kuwapumbaza masahaba akawatolea visa vya wa watu wa nyuma ndo akawambia wama nakamu minhum na hawakutesa na hawakutukia kwao ila an yuminu billahi alazizi alhamid isipokuwa ni kuwa wao watamwamini Mungu subhanahu wa taala alaziz Mungu mwenye, mwenye ushindi mwenyezi mungu mwenye ushindi al aziz ni mtu ambaye kwamba hakuna kitu kinachomshinda al aziz ni mtu ambaye kwamba enao nguvu nguvu kama ile akiamua kuitumia hakuna lolote la kumweka la ku kando al aziz ni yule ambayo kwamba awapa izza awapa ushindi wale ambao kwamba wako karibu na yeye na wao ni wapi ni sisi uislamu ndio ukasema katika qurani walillahi lillahi walirasulihi walil muminin alaziz ni alghalib ala adaihi mwenye kushinda maadui ma yake na izza huja kwa wakati wake haiji kwa wakati utakao wewe weezokona jambo ndani yake hapana izza ushindi lakini kisha mwisho wake ikawa na ushindi mkubwa kwa namna usiofikiria na lau kama ni ushindi vile utakavyo wewe mtume angalitolewa maka ngalibakia pale salkuaweza kuinua mikono tu akaomba ile maka ikabadilishwa tu ikawafajaalna aliaha safilaha yawezekana lakini aka akastaamili akasubiri akafukuzwa akapijwa lakini kisha akarudi makka akawaambia watu wa makka ma tadhunnuna ani failu bikum lyoum nyi mwadhania mimi nitawafanya nini ihkawambia idhhabu fa antum tula na yoyote mwenye kutaka izi na yoyote mwenye kutaka ushindi lazima astamili lazima huna namna leo hapa sisi tuko markazu salihina e, mzee wetu na shekhe letu na mwalimu wetu alwaliyu samit ashekh ali bin uthman kwani ulifikiri aliishi kwa rato? leo hayo unaoyaona yote ni kuwa ameishi kwa raha starehe akipepewa akifanywa hivi pamoja na ukimia wake wote lakini aliompata ukiasikia mwenyewe utashangaa lakini akastahimili. leo izi iko wapi iko kwake iko nyumbani kwake iko kwa kwenye madarasa yake iko kwenye wanafundi wake kwa kustamil sangine mtu yeye ili wafaidike wa wa. alaziz ni alghalibi ala aadaihi mwenye kuwashinda maadui yake lakini kwa wakati atakao yeye si kwa wakati utakao wewe alhamid mwingi wa kuhimidiwa mwingi wa kuhimijiwa mwenyezi mwenyezimngu subhanahu wa taala ambaye kwamba hapa duniani utakalolipata la shida kesha utakwenda kumshukuru mwenyezimngu subhanahu wataala ye mwenyewe mwenyezimgu subhanahu wataala asema rabi rabilalamin na utapatikana na matatizo mingi lakini kesha ukenda kuona thawabu zake utamwambia ya rabi na kushukuru kwa matatizo alionipa duniani yarabi yale matatizo alionipatia ilikuwa ni kidogo ungalinipatia mengi zaidi kwa zile thawabu utakazoziona utakazo sasa mwenyezimngu subhanahu wataala ni mwenye kuhimidiwa kwa kila analolifanya usipate jambo kutoka kwa mwenyezimgu ukasema lakini mungu amenisahawa mwenyezimgu hasahau wamakana rabbuka nasi mwenyezimngu hasahau mwenyezimngu atakalokukupa lolote ni kheri kwako lolote atakalokukupa mwenyezimngu ni kheri kwako pengine kama alikupokonya alikupokonya lile akakupa lengine lingakuwa ni shari na hujui kwa hivyo vile atakavokupeleka Mungu subhanahu wa taala yatakikana ubakie pale pale binadamu anaweza kupenda jambo kumbe lile jambo ni shari kwake hujui uweza mwenyewe ukenda ukanunua gari yako mpya ukatoa mamilioni ya pesa kununua gari kumbe mauti yako kwenye gari ile leo kama ungelijua ungalinunua ungalinunua pangine mabilioni ya pesa uyatoe mamilioni ya pesa utoe gari na pangine uchukue mkopo haswa ukiva wadaiwa umenunua gari limekuua na baada ya kufa deni liko kwa watu wa nyuma kwa hivyo usione chochote anachokufanyia Mungu ndani yake kuna shari bali ndani yake kuna khairi. kwa hivyo hawa pamoja na mateso yote lakini walikuwa wameelekeza nyoyo zao kwa Mungu subhanahu wa taala hawakurudi nyuma Mungu ambaye kwamba alladhi ni yule ambaye kwamba lahu mulku samawati E enao ufalme ونبينغو نَا أو فالمي وَأَرْضِ مالك الملك. قل اللهم مالك الملك. تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. بيدك الخير انك على كل شيء قدير. ufalme wote uko kwa mwenyezi Mungu humpa ufalme anayemtaka ukimwona mtu ampata chochote na daraja yote si akili yake ni mwenyezi mungu ametaka na atakayepokonywa mwenyezi Mungu ametaka leo utaona mtu mida amekuwa muishimiwa to ah, ule juzi tulikuwa na yeye bwana tulikuwa tukizunguka tukibangaiza tulikua pamojaleo mkua man mantasha alompa nani ni Mungu na kama alitaka angalikupatia wewe lakini hakukupatia wewe amempatia na siku anayetaka kumpokonya atampokonya siku ile ile Kunfaya kun fayakun kwa hivyo mtu yote mwenye cheo asighurike na cheo chake kuna usiku Mungu aweza kukupokonya cheo chako kile alichokukupa cheo chako ukitumie kwa ajili ya mwenyezimngu subhanahu wataala chochote utakachopata ujue ni mwenyezimgu amependa upate na chochote utakachokosa ujue ni mwenyezimngu amependa ukose hilo lazima utakaulifikirie chochote ukipata kheri ukipata mafanikio usiseme inama utituhu ala ilmin indi hii ni akili yangu bwana nyamu kusoma wangapi wamesoma hawana chochote na wangapi hawakusoma wale waliosoma wanawapija magoti wa uliokwenda kusoma ukapata mashahada ukajaza kwenye ukuta nyumbani ya nini, shahada ya nini shahada ya nini shahada nyinyi watumwa na mtu asiosoma uleanaekutuma tasain hajui kutia kitaka mpaka pije kidole lakini akutuma wewe kwamba kalamu zote kutilia saini ni mwenyezimngu anavyotaka na kama alitaka angalikupa wewe akamkosesha akamkosesha yeye eh, kwa hivyo ufalme wote uko kwa mwenyezimngu subhanahu wataala ufalme wa mbingu na ufalme wa ardhi zilioko juu asamaa ni kila kilioko juu fa kulu ma alaka fahuwa samaun kila kilioko juu lako huitwa huitwa mbingu ngu mbingu kiswahili tasiri eh? ni Muhammad ya kiswahili amesoma hamzia aju ya kingozi ile kila kiliyoko juu lako huitwa mbingu mbingu mwanake ni kitu kiko kiko juu lako na ndio hapo utafahamu kama tulivoeleza kasida ya shekh abbakar bin salim pale aliposema uh, idha falat shumusu lkuli ana shamsuha dhahiha ana arshuha wal kursi wana lissama baniha wasoelewa wasema ah, huyu bwana ajenga mbingu ajenga mbingu Mungu ana kazi gani mwenyezimngu kazi yote amempa Sheikh abakar bin salim la samaa hii si mbingu kila kile kilikuweka juu lako yaitwa sama ule sahaba moja shair almambeya mtume banaina sama majidana wajududana wa inna lanatmau fauka dhalika madhara sisi tumejenga mbingu tena baneina sama tumejenga kweli hata tafsiri mbingu manake tumejenga mambo ya utukufu ya juu na sisi twa tujenge zaidi mtume akaambia ah, madhari gani zaidi wayataka akawambia aljanna twaitaka pepo kwa hivyo mwenyezimungu subhanahu wataala ndio alaojenga mbingu na akajenga ardhi aliumba mbingu na akaumba ardhi na ufalme wa mbingu na ardhi unakwenda kwa mipangilio ya mwenyezimngu subhanah wa taala wallahu ala kulli shaiin qadir na mwenyezimgu juu la kila kitu wallahu ala kulli shaiin shahid na mwenyezimngu juu la kila kitu ni shahid ashuhujia hakuna kitu utakifanya mwenyezimngu asikione chochote mpaka yalamu khainata layuni wa ma tukhfi sudur macho haya khiana yake mungu ayajua mungu ajua walamu wa an llaha yalamu ma fi anfusikum fahdharu mungu hata lilioko ndani ya moyo wako alijua kwa hivyo mungu unalolifanya lolote ni shahidi fanya utakalolifanya ujue mwenyezimngu akuona fanya mwenyezi mungu wakushuhudia hata kama watu hawakuoni sangine watu wakitaka kufanya maasia watafuta pahali faragha huyo asinione asinione huyu asinione ukiyafanya hayo fikiria kuwa mungu aniona jalaluhu jalalu ula watu wote wanioni nimefunga milango nimesafiri nimetoka nje ya mji wamekwenda pahali hakuna nainijua lakini utakwenda wapi ambapo kwamba mwenyezi mungu hakujui mwenyezi Mungu ni raqib shahid raqib Mungu akupeleleza ukipanda ukishuka namalizia kuno mmoja katika uh, watu wema ahlullah alipitikiwa akafanya maasia akazini na upitikiwa hupitikiwa eh? Si, sisi binadamu ndo hatukubaliani kuwa kwa binadamu hupitikiwa lakini binadamu asili yake ni kupitikiwa lakini sisi binadamu hatukubaliani kwa hilo eh? leo kimwona shekhe amezini ah, shekhe mzima huzini Haze, hafai shekhe mzima lakini binadamu mpe katika ubinadamu shekhe mzima usema orongo hafai shekhe lakini mpe ubinadamu sasa na huyo akapitikiwa akazini baada ya kuzini ni wale idha masahum taifu min ashaitani tadhakaru hapo hapo e, mimi nimefanya masia la haula wala quwata illa billah sasa maasia haya nifanye vipi nitubie kweli Mungu atakubali toba yangu imemtia dhiki katika moyo wake wakeba lakini huko huko lakini huknaoshaka mpaka akasema nasikia pahali fulani kuna ushekhe mkubwa wali wane kamulize masala kama nimezini nimefanya makosa sasa nataka toba je nitakubaliwa touba yangu akenda mpaka kwa ule shekhe akifika kwa ule shekhe akamwambia mimi nimefanya hivi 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 sasa nataka kutubia je nitakubaliwa akamwambia, la milango ya toba iko wazi hakuna mtu anafunguzwa katika mlango wa, wa tauba kweli nitakubaliwa akaambia kweli utakubaliwa akatoka na huko nao furaha alipofika kwenye mlango akarudi kwa kwa yule shekhe akaambia mmesahau kukuuliza swala moja akaambia swala gani pale ilipokuwa Osha... ni kizini mwenyezimungu alikuwa akiniangalia swala hilo oshakaasiku kajiuliza wakati mimi nimezini uchi nimevua nguo zote nafanya mambo je mwenyezi mwenyezimgu akmeuliza pale ni nikizini je Mungu alikuwa akiniangalia swala gumu hilo ule shekha akaambia naam Mungu alikuwa kuangalia faughmia alayhi famata akapoteza fahamu akafa pale pale kwa mshtuko kwa kuwa mimi nilipokuwa nikifanya lile Mwenyezi mwenyezimgu kumbe Mungu mwenye alikuwa akiniona sisi twakimbia mungu asituone sisi twakimbia sa mungu asituone huyu amepitikiwa lakini namna hiyo imekuwa sisi kama ule mmoja alikwenda kwenye darasa akasikia kuwa iblisi haingii choni blsi haingi, e, nani hawa malaika awa taan hawa. rakibu akaambiwa e, malaika pachafu haingii na choni haingii asema taniwahi akaenda kujenga chocha milango miwili akitaka kufanya maasia uenda pale choni akaingia mlango huu akatoka mlango wa pili <laughs> ili rakibu na hatidi wasifanya nini wasimfuate wasimuone manake si amewaacha huku <laughs> amewaacha huku manake wako huku afanya maasia yake akimaliza hurudi pale akaambia haya tuendeni sasa namna hiyo kwa hivyo mwenyezi Mungu yuwakuona na huyu akababaika akaanguka pale pale akafa kwa ajili ya nini swala moja je nilipokuwa nikimuasi mwenyezimgu Mungu mwenye alikuwa akiniona kwa hivyo ndugu yangu mzee wangu rafiki yangu wakati ukitaka kufanya maasi ya yoyote kwanza mkumbuke mwenyezi Mungu ndio jambo la kwanza mimi nafanya hili je mwenyezi Mungu aniona basi ikiwa hutomkumbuka mwenyezimgu basi wewe moyo wako thumma kasat kulubukum badi dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu kaswa nolote na hii ni dawa kubwa ya kukuregesha wewe kwa mwenyezimngu wakati ukidhani katika moyo wako hili inalolifanya mwenyezimngu aniona basi moyo wako utarudi nyuma ndio wallahu ala kulli shayin shahid Mungu juu la kila kitu ni shahidi chochote utakachokifanya Mungu ni shahidi usione umempata mtu